Hello embroidery lovers, karibuni tena katika ukurasa na channel yetu Embroidery Stitches by Mima, from needle to beauty. Leo tunaenda kumdarizi tausi wetu tulomchora darasa lililopita. Material ndio hivyo tumeshaandaa na tunaanza hivi. Mimi nimependelea katika hii sehemu ya mbele ya ndege wangu iwe imetuna. Kwa hiyo nimefanya kuongeza glue gun, maana ikiganda inakuwa kitu kama kimetuna. Kisha ndo nikaanza kudarizi hivyo. Hapo natumia stitch inayoitwa satin stitch. Tumeshaisoma katika vipindi vilivyopita. Kwa hiyo kama hujaielewa satin stitch, naomba urudie darasa la nyuma la satin stitch. Kisha hapo najaza antena kwa kutumia French knot stitch. Nayo pia nimeshaielekeza vizuri kabisa kwa ukaribu. Kama hujaielewa, naomba urudie vipindi vilivyopita uangalie jinsi ya kufanya French knot stitch. Ndio nimetumia kuweka hivyo vinundu kwenye antena ya ndege. Hapo sasa naenda kujaza mdomo wa ndege wetu. Almost stitch inayotumika hapa kwenye ndege ni satin stitch. Satin stitch kama tulivyojifunza ni stitch ya mjazo. Hakikisha mchoro wako unakuwa na point A na point B. Kwa hiyo unachomeka sindano point A, unavuta uzi, unachomeka point B, kisha unajaza na kitu kinaonekana kama hivyo. Tunaenda pia kujaza miguu ya ndege wetu, pia tumetumia satin stitch. Ni stitch ya mjazo. Na kama inavyoonekana hapo, inavyojaza mchoro, yani unatakiwa tu uhakikishe unafatisha mchoro, unajaza uzi ionekane kama hivyo. Kisha tunaenda sasa kujaza bawa la juu la ndege. Bawa letu kama linavyoonekana hapo katika mchoro lina vipengele. Kwa hiyo tutajaza kipengele baada ya kipengele. Ila tuzingatie stitch kubwa tunayoenda kuitumia hapo ni satin stitch. Satin stitch kama tunavyoitafsiri ni stitch ya mjazo. Kwamba unajaza ile space iliyopo kati ya mchoro. Unazingatia tu kufuata pointi ili usikosee. Kama hapo mnavyoona navyofuatisha pointi, nimechomeka sindano, nimevuta uzi juu, nikachomeka kwenye pointi inayofuata. Hivyo haya, nachomeka sindano pointi ya kwanza, navuta uzi juu, kisha nachomeka pointi inayofuata, navuta uzi chini, unajaa kama hivyo. Hapa cha kuzingatia, kama nilivyosema, huyu ndege almost stitch inayotumika kumjaza ni satin stitch. Tunajaza hayo maua au hayo majani. Kwa hiyo tukifika kwenye manyoya huku au mkia wake ule ambao unaning'inia, huku pia tutatumia satin stitch. Sitaonyesha kwa karibu jinsi ninavyofanya kwa sababu vipengele ni vingi, hatutamaliza leo, ila nitaivusha. Cha kuzingatia tu ni rangi. Kama hapo nimeshajaza satin stitch na rangi ya kijani upande wa juu, kwa hiyo nitafatisha rangi inayofuata. Hapo kuna rangi ya njano na then katikati kuna rangi ya blue. Kwa hiyo hapo nimetumia satin stitch kujaza hayo majani na maua. Hapa nitaelekeza kitu kipya ambacho sikukifundisha. Hii ni ua, ni aina ya ua. Hii aina ya ua inaitwa tassel flower au bundle flower. Hii sikuifundisha, ndio maana hapa naifanya kwa utaratibu ili kila mtu aelewe. Kwa hiyo hapo unachukua uzi, unazungusha kwenye vidole kama hivyo, utahesabu kama utaweka 12 au 15 jinsi unavyotaka mjazo wako utokee. Kisha utachukua sindano yenye uzi wa kijani, utaweka kwenye pointi ya juu pale kabisa, utachomeka sindano, utavuta uzi juu, kisha utaweka kibando chako pale, then utachomeka uzi kwa juu yake, utavuta ili kukaza vizuri kabisa. Kisha utaikusanya, halafu utaanza sasa kutengenezea kile kikonyo pale kiwe cha rangi ya kijani. Kwa hiyo utachomeka kwenye pointi A, utavuta uzi juu, kisha utachomeka kwenye pointi B, utavuta uzi chini. Itatengeneza kitu kama hicho. Then unachotakiwa sasa kufanya ni kutengeneza mjazo pale
kwenye zile pointi zako. Uhakikishe kabisa kimekaza vizuri na kimejaza, kimetengeneza kile kikonyo, kimekaa vizuri katika muonekano wa kuvutia. Baada ya hapo utachukua mkasi na utakata ile taso yako ili ionekane imechambuka. Baada ya kukata vizuri utasawazisha ikae sawa. Leo tuishie katika ua hili, tumalizie ili huwa kwa kutengeneza ile inaitwa lazy daisy stitch. Kisha tukutane katika part 2 ya kumalizia project yetu hii ya ndege, na tuone mwisho kabisa kitu gani kizuri tulichokiandaa kwa kupitia mchoro huu wa ndege. Kwaherini, tukutane katika part 2 ya video hii ya kudarizi ndege wetu.